Nikas ki asauti kutoka juu, kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi kuu, ikishuka kutoka mbinguni. Tokeni kati yake watu wangu, msishiriki pigo lake. Ni sauti ya Bwana inasema. Nikasikia sauti kutoka juu, kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi kuu, ikishuka kutoka mbinguni. Tokeni kati yake watu wangu, msishiriki pigo lake. Ni sauti ya Bwana inasema. Acheni dhambi zake Babeli, maana mji huo utachomwa. Na tena kimbia maasi yake, ghadhabu hiyo yaja upesi. Jipone nafsi e ndugu yangu, na ukimbie uovu wake. Ni sauti maasi yake, ghadhabu hiyo yaja upesi. Jipone nafsi e ndugu yangu, na ukimbie uovu wake. Ni sauti ya Bwana inasema. Siku hiyo yatisha, matetemeko ni makubwa, yote itatingishwa. Njoni mpendwa, Yesu akuita, ondoka usije ukaangamia. Siku hiyo yatisha, matetemeko ni makubwa, na dunia yote itatingishwa. Njoni mpendwa, Yesu akuita, ondoka usije ukaangamia. Matetemeko ni makubwa, na dunia yote itatingishwa. Njoni mpendwa, Yesu akuita, ondoka usije ukaangamia. Amina. Bwana asifiwe. Asante sana waimbaji. Kuonyesha jinsi mlipo timu kubwa ya waimbaji, na waimbaji wenu tulivu kabisa. Bwana bariki sana. Tuwape amina waimbaji. Amina. Amina kubwa zaidi. Amina. Amina iliyozidi. Amina. Tulisema makambi 2017 social, jiandae, tunavuka ngambo sasa. Makambi 2017 social, jiandae, tunavuka ngambo sasa. Sasa mgeni rafiki yako, afu mwangalie machoni. Mwambie, are you greeting our enemy? Anasalimika. Kuna mgeni ukimsalimia na kuambia unanijua. Shika mkono jina lako. Sasa nimesema ipo utakwenda neno hayo. Makambi 2017 social, jiandae, tunavuka ngambo sasa. Bwana asifiwe sana. Ya, tunajiandaa kuvuka ngambo. Na katika safari ya kuvuka ngambo inahitaji tuwe na ujasiri. Kesho usikose. Kwenye kipindi cha mwanzo cha mahusiano nitawaambia jambo ambalo kijana kulifanya hilo, mambo yako yamenyoka. Hili tu moja tu, usikose. Hata yule ambaye kesho hapa hayupo, mwambie kesho is too expensive to miss. Kesho sasa, vuna ambalo amesema binti yangu hapa,
lile la Hesabu 11. Mungu amekasirika, Musa naye amekasirika. Na watu nao wamekasirika. Kambi yote imekasirika. Wana wa Israeli wamekasirika. Mungu naye amekasirika. Musa naye amekasirika. Ukimwaga ugali na mwaga mboga. Ukimwaga maji ya kunywa na mwaga ya kunywa. Ikawa vurugu kweli kweli. Mungu na Musa anamwambia Mungu maneno magumu. Kwamba hivi hapa hapa wewe unanifikiri? Hivi mimi ndio nimezaa hapa. Mimi ndio nimetia mimba mama zao. Pia anamwambia nani? Mungu. Kwambie kuna muda safari ya kuvuka ng'ambo inaweza kuwa ngumu. Watu wengine wakakukwaza. Lakini somo ambalo tumelisoma la kwenye Luka ambalo tutakwenda hapo ndio wote. Somo la leo linapekee sana. Linasema gharama ya kumfuata inapopanda ghafla. Bei ya kumfuata Yesu inapopanda ghafla. Je, umeenda sokoni na pesa yako ukakuta bei imepanda ghafla? Ulikuwa una kitu unataka kununua. Umeuza bei ya godoro mwaka jana ukaambia godoro bubu tunapata hapa. Unakuwa unaambia bubu jero. Unatafuta bubu jero unakuwa bubu tulisha hapa. Bubu nne. Gharama inapopanda nifuate kwa makini somo hili. Fupi ambalo nimekuombea ili Mungu atusaidie. Kitabu cha Marko ni injili ambayo ni injili ya pili kati ya injili nne ambazo ni Marko, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na Marko imeandikwa na Marko mwenyewe. Marko hakuwa mfuasi wa Yesu. Kwa maana ya wale wanafunzi 10 na wangapi? Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Marko inasema kwa wakati Yesu akiwa duniani, Mark anaitwa John Mark alikuwa na umri kati ya miaka 12 mpaka 16. Just a young boy. Na Marko alikuwa ni mtoto wa mama mmoja tajiri. Aitwa Mariamu ambaye alijenga nyumba ya ghorofa jijini Jerusalem. This woman was rich na alikuwa na mtoto. Biblia siku kama walikuwa wangapi kwenye familia. Lakini anasema kwamba Marko alikuwa city boy. Amezaliwa ndani ya nini? Ya jiji. Alikuwa mtoto wa mjini. Lakini mama yake alikuwa rafiki wa Yesu. Na nyumba yao Yesu alitumia sana. Marko hakuwemo kwenye wale 12 lakini alikuwa karibu nao. Kama mtu anayeangalia mambo yanayotokea. Na alikuwa akivutiwa. Baadaye alipokuwa mtu mzima Yesu ameshaondoka. Ndipo akaandika injili ya Marko. Na ukiangalia injili ya Marko imebezwa katika miujiza ya Yesu. Yesu hapa duniani sofa katika Yesu hapa duniani ukisoma katika injili zote. Sote na muda utoshi. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Yesu alifanya mambo. Wanasema incidences. Yaani ukiadhibisha uti ukiepuka repetition kuanzia Mathayo mpaka Yohana. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Mambo ambayo Yesu alifanya. Kwamba Yesu akasema, Yesu akaponya, Yesu akasema, Yesu ukiangalia matukio yote ukiandika bila kudia. Kwa sababu mengi ameandika Marko, akarudi tena Mathayo na Yohana. Lakini ukiacha kuikurudia, ukiapanga tu moja moja, Yesu alifanya mambo 179 ambayo yako recorded. Asema events. Na katika hayo mambo 40 ni miujiza ya kuponya. 40. Au katika hayo mambo 35 ni teachings. Parables. Visa. Hasa Marko alikuwa akivutiwa mno na miujiza. Kwa katika hii miujiza mingi Marko amerekodi karibu yote. Katika hizo tu sura zake kuna sasa za kitabu chake. Ya siwezi katika darasa la theolojia na kuchambua gospels. Kitaka uone ngalau pita kwa huu si John Mark. Kwa hiyo wakati Yesu akiwa hapa duniani, Marko alikuwa mtoto. Biblia sema kwamba ile nyumba ilikuwa ina baba haina. Ila walikuwa kwa wanawake wanne. Ambao Biblia inasema walikuwa wanamhudumia Yesu kwa pesa zao wenyewe. Ulisikia Yesu amefanya kibarua ili apate pesa ya kula? No. Kulikuwa kuna wanawake hao.
mbona wanafanya sijui wanaojua Yesu atavaa nini, nguo zake zitafuliwa wapi, zitapigwa pasi wapi, sabuni itakuwa wapi, dawa ya mzoki imekwisha, Yesu atalala wapi, atakula nini? Wanawake wanne. Yeye niwaambie wanaume mkisusa kuna wanawake. Mungu apewe sifa. Wanawake wanne walikuwa supportive kwa ministry ya Yesu. Wakati Yesu anahubiri huko, wao huko wanapanga. Leo wale chips kuku au tutumpe mayai basi. Wanaongea habari ya kuna kwa Yesu. Kwa Yesu alikuwa akenda kwenye ile nyumba. Hata baada ya Yesu kuondoka, ile nyumba ndio ambayo wale wanafunzi walikaa kwenye ile chumba cha ghorofa. Ilikuwa ghorofa. Nyumba ya Mariamu, mama yake Marko. Sasa kisa kinasema, sasa sikiliza baada ya kukupa hiyo pete tulioni ili ujue. Marko sura ya 5 inasema 14 fungu la ngapi? 51. Biblia inasema hivi. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya nini? Ya kitani. Wakamkamata. 52. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yuvipi? Yuji. Marko uandishi wake kuna wanatarajia hapa wametofautiana. Kuna ambao wanasema hapa hii sura kwanza sura ya 12 kuja mbele hakuandika Marko. Kuna mtu mwingine ndiye aliyemalizia. Mwingine anasema hapana, ni Marko ila tu alibadilisha lugha. Akawa anaeleza kama anaeleza habari za mtu wa tatu, third party. Lakini huyu mtu anasema na kijana mmoja kumbe ndio yeye mwenyewe. Marko ana kwa sababu ni jambo la aibu hasemi na mimi. Akasema na kijana mmoja atamfuata. Hiki kisa kinaeleza hivi. Kuna mmoja amekiweka katika imagination. Lakini ndivyo kilivyokuwa. Siku ya Alhamisi ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka wa 31 AD, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni mjini mkamuulize mtu mmoja kiupi chumba ili niweze kula Pasaka na wanafunzi wangu. Wakaenda ni kwenye nyumba ya kina Marko. Mamake Marko akawaonyesha chumba cha ghorofa. Mtu mmoja aliandika kisa hiki akakiweka hivi kwamba Marko aliwaona wanafunzi wake wakifanya usafi kwenye chumba kile. Akamwambia, mama, mbona leo wanafunzi wote wanaandaa hapa, wanapamba, wanapiga deki? Akamwambia, leo mwalimu ana maongezi nyeti na wanafunzi wake. Jioni akaona wanakuja wamebeba vitu, wamebeba mikate, wamebeba divai, wamebeba na maji kwenye mabeseni. Akaingia mbule aliyeandika kile kisa akasema, ukini imagine kama kulikuwa kuna mlango unaotenga kile chumba na hivi vyumba vya familia ili kusiwe na mwingiliano. Marko akamsikia mama akiwaambia, leo msiingie kwenye chumba kile, mwalimu ana maongezi nyeti na wanafunzi. Ikazua curiosity katika akili ya Marko kwamba mwalimu anaongea nini. Wakaingilia mlango wa nje kwenye chumba cha juu. Marko unaweza kupiga picha kwamba labda yeye hakuwa mjumbe, lakini mmoja alisimama kwenye kama hapo kwenye mlango akawa anapata ubuyu. Ndio ubuyu. Sinombea sivyo. Akacheka sikio asikie. Kutaje tukio. Yesu anamwambia nini? Akasikia Yesu anamwambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaamini Mungu na mimi na mimi. Akasikia Yesu anamwambia wanafunzi wake, usiku wa leo wote mtakumbuwazwa kwa ajili. Asemaje anaongea nini? Akamwambia, Yesu anamwambia, imeandikwa nitampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Akasema anamwambia wanafunzi wake, leo mmoja wenu atanisaliti. Akamwambia tena, usiku wa leo wote mtaniacha peke. Yesu akasema, leo mwalimu anazungumza nini? Ndio alisikia mwalimu amechukua maji anaosha miguu wanafunzi wake. Bali kwa anasikiliza. Kisha akasikia Yesu anawagawia mkate akasema, huu ni mwili wangu tuleo kwa ajili yenu. Uleni kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo changu. Yule tena anasema, hii divai hiki ni kikombe cha agano. Kunyweni, hii ni damu inayomwagika kwa ajili yangu. Anasema, mbona leo mwalimu anaongea mambo ya hivi? Baada ya hayo yote watu wakasikia wakaimba wimbo alafu wakatoka kwa kawa kimya.
Ndugu anasema hapo bali kwenda alirudi chumbani akalala. Sasa mtoto anajua jinsi anavyolala. Lakini siri ina jamani kwa kimegunduliwa hapa. Kwa maana kwa wakati ana anavua nguo habari ya size. Akalala na shuka tu. Mtoto anajua anavyolala kwa kwenye mipaka. Kuna tu nili kuta familia moja kuna kesi. Mama kaenda anavaa overall. Tunukorofu. Wale mbio wa mabamu, ukiona mke analala na overall. Mbe habari kubwa iko hapo. Acha mjumbe kwenye makundi hiyo kesi yawe. Labda ndio kwa kushima speaker huko. Kwa hiyo overall. Na mabuti. Sasa bado akalala anamwambia usiku wa leo watu tulikimbia. Sikiliza mzee, tuko hapa kumfu karet mtu kushiki hapa. Yesu akamwambia sikiza Petro, mambo haya sio ya kumfu na karet. Hadi mambo ya kiroho akamwambia bali sikiliza, mimi ni mvuvi kwa bahari, nimezoea kubeba majahazi. Angalia mkono huu, sio hapa kuna panga hapa cheki niambia hivi hapa. Mwalimu tulia, mtu atakubabaishe. Tuko hapa ebo ma Petro anampa Yesu imani feki. Yesu akamwambia sikiza Petro, kabla hata jua hajaweka mara hii utakuwa umeshikana mara ngapi? Mara kwa sababu kama msikiliza utaona usiku wa leo Petro alikuwa hajajua gharama. Huyo kule Gethsemane wakaja watu na mapanga, watu wenye hasira kucheki hivi sana hii biashara imeshakuwa ngumu. Wanafunzi wote wakalala mbele. Sasa wanakuja usiku wanapiga kelele, wamemkamata Yesu kama kipeke yake. Ndio Marko anatoka kitandani na shuka. Na akasema sitaki kusimuliwa, nimeshamzoea Yesu. Yesu ni best wangu. Yesu alikuwa pale pale. Unajua Marko alikuwa hahitaji kuomba appointment. Yesu alikuwa anakula kwao, siku nyingine analala kwao, anapumzika kwao, anaoga kwao. Marko akatoka tu, akakimbia na shuka yake barabarani. Anaingia barabarani ndio msafara wa mashabiki walimshika Yesu wanapita, wanampiga Yesu makofi. Pita makofi kusukuru. Marko akaanza kuwafuata kwa nyuma na shuka yake. Sasa unajua Biblia ya Kiswahili imesema vizuri, amejitanda shuka. Lakini Biblia ya Kiingereza ukisoma anasema only a bedsheet only. Yaani ile shuka ukiondoa nani hana hata underwear bali asikini. Amejifunika shuka na shuka peke. Akawafuata nyuma. Mama hajui kwamba usiku ule ni bei ya kumshikashika Yesu, bei ya kuchekacheka na Yesu, bei ya kuwa mfuasi wa Yesu imepanda. Maana anapenda kabla alivyozoea. Akaona sura mpendezi kwa karibu na Yesu. Kumwambia, "Nani wewe?" "Oh, mimi ni mzoea." Taka kumshika hapa, akaona hapa sasa kabla na kufa. Kumshika kwa sababu ni mdogo akachopoka. Shuka. Akasema shuka tu. Hiyo. Akakimbia uchi. Bora wale wengine walikuja nyumbani na nguo. Bado kwa kaingia nyumbani kwa mama yake uchi. Gharama ya ufuasi imepanda. Siku ufuasi kwa Yesu unapopanda gharama ghafla. Bei ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, bei ya kuwa Mkristo inapopanda ghafla. Hilo kabisa. Kipindi kabisa tuko na nguvu kwa amani, mtafute Yesu kwa bidii. Siku zinakuja ambapo kujiita tu Mkristo itakuwa ni gharama kubwa. Very risky. Just call yourself a Christian. Je, umeuchezea muda huu wa kuwa na uhuru wa kuabudu? Umeuchezea muda huu wa kuwa na uhuru wa kuabudu? Nasema niko busy. Hata kesho nitaenda. Kuna siku ambapo itakuwa vigumu kuwa Mkristo. Itakuwa vigumu kuabudu, itakuwa vigumu kuomba, utasoma kama panya. Petro hakujua. Petro usiku ule akawa mpaka anatishwa na wanawake. Wajibu tukisema kabila wanawake. Wala wala sio wanaume. Na wewe nilikuona kule. Ndani pishi yake. Aka kali kali kali
anamwambia huyu jamaa nilimuona huyu. Asema Petro alikana kama hamjui Yesu alafu akalaani. Yaani kitendo cha kuongea kwa naye na Yesu wana uhusiano akakilaani. Asema kuna Petro alipokana mara ya tatu hapa ni Yesu alikuwa hapo anapigwa. Yesu akageuka akamwangalia kwenye macho. Macho yao yakakutana. Alafu jibu akaweka kukuriku. Petro akakumbuka. Kilichomkumbuka Petro alitubu dhambi yake. Kosa la Petro na la Yuda lilikuwa hili. Moja ni wote walimkana Yesu. Lakini Petro aliungama, Yuda akaenda kujinyonga. Marko anataka kuwa mfuasi wa Yesu kwa mazoea. Nataka nikwambie kwamba fursa uliyo nayo ya kuabudu ishike sana. Ufunuo anasema shika sana ulichonacho. Nataka niwatie moyo wanangu, mazingira haya mlio nayo ya kukaa hivi kuabudu, it won't last long. Haitakuwa hivi kila siku, kuna siku itakoma, kuna siku itakuwa gharama mno kwa Kristo. Kama kuna unafanya ufanyia mchezo ule huu jana ulio nao usifanye mzaha. Kuna siku utapaka kama unakuwa kijana, utamsaka ujana na utaona tena. Utunze ujana wako, ambie jirani yako tunza ujana wako, kuna siku hautakuwepo. Je, umekuwa na Kristo mazoea au umekuwa na Kristo ambao umejipanga, Kristo ambao umejizatiti, Kristo ambao mazingira yote nitakuwa mshindi, hata gharama ikiwa kiasi gani. Kwa hiyo Biblia haituambii mambo rahisi kuhusu siku ambazo ziko mbele. Nataka niwatie moyo kwamba the going is getting tough, only the toughest can survive. Watu walio wajasiri ndio watakao dumu. Tunapojiandaa kuvuka ng'ambo, kutakuwa na majaribu mengi, itafika mahali itakuwa ni gharama mno, itabidi labda upoteze vyote kwa Kristo. Mungu akutie nguvu, usimame, uwe na ujasiri, uwe na moyo mkuu. Hata yakija magumu useme si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu, ila ni kwa damu ya Yesu. Nataka niwatie moyo. Marko akaona upya kwamba kumbe gharama hii imepanda, ikabidi kukimbia uchi ili kujiepusha na mauaji. Ikabidi kukimbia uchi akawa kujua kwamba kumbe Yesu ndiye bado nimemzoea kumshikashika, nimemzoea Yesu kucheza chezea ndio zake, nimemzoea Yesu kumtania tania, nimemzoea Yesu kushika mavazi yake. Kumbe usiku wa leo ghafla gharama imekuwa kubwa hivi. Mungu asifiwe. Marko alidumu kuwa mwanafunzi wa Yesu, alidumu kuwa shahidi wake. Nataka nikutie moyo, Kristo huu tunaoishi sio Kristo ule utakaovuka kuingia malango ya mbinguni. Ni Ukristo uliojitoa kikweli kweli, Ukristo ambao utapima kama dhahabu safi na utapimwa na uonekane hukupungua, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, lakini ni kwa damu yake Yesu. Nataka nikutie moyo, shika sana ulicho nacho, usio na hofu, lakini Mungu atakushindia. Jina leo kama unasema Mungu nisaidie niwe mshindi, nataka niwe mshindi hata nikija majaribu, nataka niwe mshindi. Upigeni ujana wangu niwe mshindi. Simama kwa miguu yako nikuombe. Bwana baraka sana. Kijana leo tutafanya jambo maalum. Nasema mchungaji, sitaki kusimama hapa. Nina jambo la maalum nitakuombea. Kuhusu afya yangu, kuhusu masomo yangu. Mchungaji, nataka uniombee maombi maalum kuhusu mipango yangu. Mpango yangu ya mahusiano. Unajua jambo kubwa, jambo dogo sisi hapa sasa kuna mambo dogo. Nataka jambo kubwa ambalo hili sasa hivi Mungu ili peke yangu siwezi. Nataka Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati. Napoimba wimbo na mabesha tatu, Yesu na imani. Kama una jambo lako kubwa, tembea uje nikuombee. Utembee tu peke yako. Jambo kubwa sio dogo. Yesu kwa imani na kutumaini, cheka tu hapa peke yako.
Bwana nisema nita nguvu. Tafika ngoma ni wapia mapo natuka nguvu za Mungu. Atako mwambia kitu Mungu, kila mbacho mwezi kukisa mbele za watu. Hata mimi mwezi kuniambia, lakini yuko Mungu anayejua shida zetu. Taka nikutie moyo. Kuna jambo la kabla linakusumbua wewe binti, la kusumbua kijana, sasa hivi nitamwambia ndani jamani. Bwana nakwenda kunaangaika nalo. Unapolala usiku kijana wako unalia, ni sababu linakokuumiza. Ni jambo la mwili wako, ni jambo la masomo yako, ni jambo la mahusiano, ni jambo la mipango yako, unalijua. Tunamwambia wewe jema, mwambie Yesu. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wa akaende huko kwa nyumba yake akiwa na shangwe hata uzeka kwa shangwe sema mbona leo una furaha
hai akaseme nimekutana na Yesu akaniweka huru. Petro wako baba na neema ya kiongozi wetu na ushika pekee wa Roho Mtakatifu na nguvu ya pekee ya mbinguni imjaze kila mmoja katika hawa ambao nimewaombea kwa imani ya Kristo mwokozi wetu. Kila aliye amini na kupokea na aseme amina. Amen. Ina njia mkono ule ushika mwanzo ina mkono ule juu Bwana awabariki sana. Amen.